Kwa majina naitwa Pregodi. Ilikuwa hivi, ilikuwa majira ya saa 12:30. Wakati huo yani tuko kwenye gari tumetoka Maleza kuchukua watoto wengine. Dereva akaulizwa na madam, hapa kweli tunaweza tukapita? Dereva yeye akacheka. Ndo tuka gari kabla hata haijafika katikati ikaanza kuyumba, huku dereva naye anacheka. Kuna kalavati gari ikafika ikagonga ikasimama. Ndo vio vikapasuka, tukapata sehemu ya kupitia tukatoka. Ndo sisi watatu tukatoka. Tunamshukuru Mungu tumeweza kutoka. Kwa majina naitwa Glory Daniel. Ilikuwa majira ya saa 12. Amko alikuwa anaambiwa na madam hapa tutapita kweli. Amko akawa anacheka kabla hata hajafika pale, na pale kwenye gari ikaanza kuyumba, kuna kalavati ikagonga pale. Ndo tukapata hapo pa kutokea. Watu walituvuta. Namshukuru Mungu. Pia naomba tumetoka salama. Pia naomba mdogo wangu apumzike kwa amani.